Aje buda. Aye ni aje super. Ah fiti sana nambi. Maze nilikuwa hapa hivi kwa mbao mbao. Eh na nikaa yuko nilikuwa nataka nyokole na maji. Unaweza kuona maji kwako? Buda, maji niko na hapa uwezi maliza hata. Ah uko nayo? Tena mob sana. Basi nikaa nipigie hivyo shao maji utakuwa nyokole mbaya. Okay, atokea kwanza unapata nikiwa na nafanya uwekezaji sahihi. Sahihi. Fiti nini kama kwenye foreign investment? Ah buda rada. Ah, sema mzee. Kofiti. Alafu mimi ni kofiti mzee. Ni kweli mzee. Eh, ni kweli ya form. Form ni kusaka tu maji mzee. Unajua kwa sababu nilikuwa nimekama hapa hivi kwa mbao. Lakini hayuko. Hayuko. Nimeongea na super tu sahi. Ameniambia kuna maji. Super kuna maji. Kuna hapa. Na hivi ni kishujanja. Super kuna maji. Ah, lakini maji. Ingia mzee. Ah, kabisa mzee. Wewe master. Mzee nimepata hapo pale kwa jobless akona mashida zake kama mimi. Kuna shida ya maji ndio tuliata pamoja mzae. Hivi. Shida ya maji noma. Unajua mimi mzae kuna maresho mingi hapa ni nini? The last time ulikuwa kwangu ulipiga shao wiki tatu zimepita kwa nini jaribu kupiga shao mzae? Zilikuwa tu tatu. Eh lakini wewe tu. Eh lakini. Na mimi lakini. Wewe hapa hivi nini unafanya? Mzae ndio kwa nini siku umeanza kufanya ma research ni uchambuzi. Hii ni tangwa foreign investment. Okay. Online trading. Kuna mtu zingine mazuri. Bet maji tafiri. Hapo wezi beta. Hiyo gambling ni mbaya. Nilisikia story. Tuna bwana anataka story ya maji na hiyo mlesi. Mimi nataka kuhamia Ruaka. Mimi nahamia Ruaka. Kwa mimi si ndio kuhama Ruaka. Itabidi. Wewe uko na hama. Wewe beta fanya hivi. Nafikiri umekuwa msafi. Ai usafi muhimu. Wewe umekuwa. Fanya pale nishapiga nikapita wa spread. Ya bet sio cheki. Maji mingi. Maji. Hii maji yote. Ile demo yangu naibali kama akaona nifanye dudu kwa maji. Chaji. Wewe punje kio. Chaji. Mazu kwa maji. Jogope. Ah, yeye natosha mzae. Wewe piga shaa. Sema bila naanza lazima. Eh, kufua. Wewe unafua ngapi? Ambii moja tu. Hata si moja ni nusu juu ni kola. Na mkono tu. Eh, bi umekuja na nguo za manei ba mzae. Ndio. Bango zangu zote mtani. Huko fiti, kofiti. Chadante angalisha. Awe tulia nini. Kamaliza maji juu. Hii ingine ni hadi two rivers. Nini wewe? Ingine si utahama. Tulia, nini wewe? Achorea juu. Oh, ukapigi tena hii wiki. Najua the next time this film alitapata hii maji mzee. Hii ara si chafu. Si chafu. Wacha. Umesema unafua nguo ngapi? Mbili tu. Mbili. Nadhani ni mazumi nyokolea pamoja. Ngoja mzae. Eh, hizo mbili ni maji ni moto. Hii maji ni ameshamaliza. Aba hata hii kofiti. Ah, hii maji ni moto. Naweza rudisha hata. Malizia. Hizi doctor mchafu. Eh, fika uke mzee. Hapo tu. Ni asali mzee. Wewe ndio vizuri juu na wake ile. Hii ni wewe. Nataka inawaka huko mzee. Ai. Atakauka mbele. Ai, wewe unaona joy solar system muhimu nini? Sasa hizi. Hii nayo ni mindset. Hii itakam nao next time. Ndio. Sikasa. Oh, uliko ah, hii kitu iko fit hiyo. Ai. Hiyo bwana.